Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Habari ya saizi wapendwa, kwa jina naitwa Dr. Piringu. Nilipenda jioni ya leo kufahamisha jinsi ya kuweza kubadilisha maneno kutoka kwenye lugha moja kwenye lugha ya pili kwa kutumia simu yako ya mkononi. Hili ni jambo lenye faida sana, kwa sababu simu ni kitu tunatembea nacho muda wote mkononi. Umefika dukani, supermarket au mtandaoni, una bidhaa umeipenda, lakini maelezo yake, lugha iliyotumika ni ngumu. Kwa hiyo unaomba msaada kwa kutumia application. Na application nzuri ni hii hapa ambayo inaitwa Google Translate. Hii application inafunguka namna hii. Utaingia Play Store, utaikuta hivi Google Translate, utaifungua, kisha utafanya installation. Baada ya installation utaenda uifungue, itafunguka namna hii. Kisha funguka hivi, wewe uta select lugha. Kile kitu unachotaka kibadilisha kipo lugha gani? Lugha unayotaka itafsiriwe weka kulia, lugha ya kile kitu weka kushoto. Kama ilivyo hapa kushoto pana lugha ya Kiingereza, kulia tunaweka Kiswahili ambacho ndio lugha tunayoitaka sisi. Haya, tunabonyeza upande wa kile kitu kamera, alafu tunaenda kwenye ile bidhaa. Bidhaa yetu tunajalia kwamba kwa mfano bidhaa yenyewe ndio hii hapa. Kwa hiyo tunataka haya maneno yaende kwenye Kiswahili. Umeona Dr. Cold tayari imeshatuwekea kwamba Dr. Cold ni baridi. Kwa hiyo hapa sasa tunaona maelekezo kwamba ni kwa msaada wa haraka kutoka kwenye matatizo ya homa, maumivu ya kichwa, msongo, pua, kuziba, kupiga chafya na kadhalika. Kwa hiyo ni dawa ina msaada kwenye matatizo haya. Tayari tumeshapata maelezo vizuri kabisa. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili ni hapa palipoandikwa scan. Unapiga katikati hapa palipoandikwa scan. Hapa kwenye scan bidhaa unaishika, alafu yale maelezo unayakusanya yanabaki kwenye simu, kisha unayaleka kwenye lugha unayotaka. Hapa nimeshika bidhaa. Kwa hiyo hapa kwa nalenga kwanza maandishi, nikishayapata nabonyeza scan. Kwa hiyo simu itaanza kuscan yale maneno, ikishayascan itayaselect na mimi nitayakubali. Umeona bana? Kwa hiyo imesha select na yakubali kwa kubonyeza select all. Chabonyeza select all itapata blue. Mimi nitagusa kule juu kwenye maandishi ya blue, nitapiga kwenye mshale. Itaniambia hii ni smart original, ni dawa inayotibu matatizo ya nguvu za kiume. Na amesha sasa kwenye lugha ya English. Huko inanieleza kwamba smart origin is drug that treats male potency problem. Na kama ikiwa huyu mtu ninataka kuamba kumfahamisha hii bidhaa labda pengine ni Mwarabu, nitagusa kwenye Kiarabu. Itawaambia dawa huyu aliju mashakilu rujuli ya dhukur. Kama ni Mchina, basi itaenda kwenye lugha mtu wako unayemsaidia ataweza kusoma katika lugha hiyo. Hiyo ni njia ya pili. Njia ya tatu, umepiga picha kitu vingi vingi tu, sasa unataka uvielewe. Labda matumizi au vile kile kitu maelezo yake ya undani, yale maelezo uliyoyapiga picha utayaskani nyumbani pole pole kwa utulivu. Utabonyeza sehemu iliyoandikwa import. Ukishapiga hapa kwenye import, itakuletea picha zote ulizozipiga. Kwa hiyo wewe utachagua kile ambacho ulingependa kufahamu, maelezo uliyoyataka kuyafahamu. Kwa hiyo yenyewe itayaselect kutoka kwenye memory card, kutoka kwenye phone yako, itayaselect pamoja na kwenda kuyatafsiri kwa lugha unayotaka. Umeona? Ni very simple. Unachagua picha yoyote, import, alafu labda pengine ni maelezo yaliyofuata, maelekezo yanayohusu kile kitu, ndio hukuyaelewa vizuri. Hukuyaelewa yale maelekezo vizuri. Mathalan, tuchukue import, maelezo tuyafanye ni haya hapa. Maelekezo labda jinsi ya kutumia, maelekezo ni very simple, ni kitu rahisi. Inapatikana wapi? Dar es Salaam Bagala, Sheikh Piringu, 0713775. Kwa hiyo kwa lugha yoyote ile unaweza ukabadilisha. Hichi kifaa kina uwezo wa kubadilisha kwa lugha mbalimbali. Basi watumieni wale watu ambao wana document, labda mathalan unavuka boda mpakani, pana maelekezo yameandikwa uyajaze na ukuyaelewa. Unaweza kukubali kitu cha hatia. Kuna bango linaelekeza watu
usipite hapa, usikae hapa, usisimame hapa. Kwa hiyo mabango yale wewe unayapiga pale pale na pale pale inakupa tafsiri yake. Basi nawashukuru kwa kufuatilia video hii mwanzo hadi mwisho. Ni mimi mtumishi wenu Dr. Pilingu. Napatikana kwenye 0713494945. Nitafute kwenye Facebook kwa jina la Sheikh Pilingu na katika Instagram katika kwa jina la Sheikh Pilingu. Basi nawatakia siku njema, billahi taufiq, wassalamu alaikum.